Asante sana Mheshimiwa Raila Odinga, by 5th President of the Republic of Kenya. Magovernors wenzangu, wa Kenya wapendwa, wa hapa Narok, etan soba pogin, ero soba, moreega, moreaseo, gani ngine munajua? Eserian pogin, karam, akam, mujipigie makofi naona nyinyi ni wa Kenya alisi. Mheshimiwa, the 5th President, viongozi wa professionals tumeelezwa watakuwa introduced. Tuko na bwana Mukera, chairman wa youth pale. Tuko na bwana Njoroge kutoka hapa Nakuru. Tuko na Chris Mark pale, mjumbe kutoka Laikipia. Tuko na Linus Reshorev ako pale kutoka Samburu. Tuko na Richard pale Lesiempe kutoka Samburu pia, na wengine watakuwa introduced. Sasa ndugu yangu, Governor Kinyanjui amewaeleza na mumeelezwa hapa kwa kirefu. Unajua sisi pale Laikipia, sisi ni wakulima na tena ni wafugaji. Na kwa kawaida wakati wa ukame, serikali ilikuwa na ardhi pale ambaye inaitwa ADC, ambaye ilisaidia wananchi sisi wafugaji wakati wa ukame. Lakini huyu ambaye mumeelezwa hapa na mienendo yake, akukuja na kipanga kubwa akachukua nusu. Sasa sisi wafugaji wa pande hiyo Laikipia na Samburu na Isiolo, wakati tuko na kiangazi tunapata shida. Sasa nyinyi tumekuja kuwauliza nyinyi wangwana wa hapa Narok, jameni, jamii zingine za upande wa mlima kutoka Laikipia, Meru, Embu, Nyeri, Nakuru, dunia hii yote mpaka Kiambu, sisi zote tunasema rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Basi niwaulize watu wa Narok, nyinyi wenyewe munasema aje rais wa tano wa Jamhuri nani? Ni nani? Kwa sababu yeye ako na ujuzi, ako na uaminifu, ako na nia ya kuhakikisha kwamba sisi wafugaji na wakulima hali yetu inafanya nini? Inainuka. Kuinulia uchumi wetu sio slogan ati mtu akuje aseme basi wewe, ati wewe mfugaji wa hapa Kajiado wa Narok, mfugaji wa Laikipia, ati pengine nitakukupatia wewe hurubaru. Hurubaru ndio itabeba ng'ombe? Hurubaru itabeba ng'ombe? Hurubaru itabeba ng'ombe? Sawa. Tungependa waelewe uchumi wetu kama wafugaji ni mnene sana. Na nikome hapo kwa sababu mimi naona tu mmekubaliana. Tukirudi huko na kanini na wengine tutasema wa Masai wamesema rais wa tano wa Jamhuri ni nani? Baba. Asante sana. Shukran. Asante sana. Kabla sijazungumza